Ndiyo. Habari yako ndugu yangu? Nzuri bwana, mzigo umeshafika hapa. Nimeingia kwa kamkutano kidogo nikawacha simu kando. Aha, basi mimi nakushukuru sana mheshimiwa rais. Asante. Baba yangu Monica ameshashusha mzigo hapa wote. Ameushusha? Mzigo wote nimeuangalia hapa na ninaiona ni yenyewe kabisa. Asante. Nimesema ya kwamba mali ya wananchi wetu lazima irudi kwa wananchi wetu. Sawa kabisa. Halo? Halo, endelea, wanakushangilia watu hapa maneno mazuri uliyozungumza. Asante sana. Hebu mshangilie tena mheshimiwa Uhuru. Wananchi wametupatia imani yao kutupatia uongozi, sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki na tumelinda mali ya wananchi wetu, na mali hiyo iende kutujengea mahospitali, mabarabara, mashule, kuunganisha watu wetu kwa stima. Walegai hawa hawana nafasi katika nchi zetu tena. Safi kabisa. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa maneno mazuri. Undugu wa Kenya na Tanzania uko pale pale. Kamwe hapa tatokea mtu wa kututenganisha. Tutaendelea kupendana mpaka maendeleo ya Wakenya na Watanzania yaweze kupatikana. Fedha hizi tunazozikusanya na hii dhahabu, nilikuwa nawaambia Watanzania, tungekuwa sisi watu wabaya, hii dhahabu wewe ungeikata huko huko moja kwa moja. Hivi hivyo. Na hizi noti wala zisinge kuja hapa karibu milioni 500. Na ndio maana ninawaambia Rais Uhuru Kenyatta ana moyo wa kizalendo, anawapenda wa Kenya, anawapenda wa Tanzania. Na mimi nikawa ninachomekea, nikawa nawaambia, na mimi ningekuwa mbaya, tungezungumza kwa siri siri, hizi hela wasingeziona wa Tanzania. Tungekata tukagawana pole pole, wangebaki kuandika kwenye magazeti, lakini heri imeliwa. Sisi ndio ninashukuru sana ulivyomtuma mheshimiwa waziri wa mambo ya nje. Ndio mbali ya kuwa ni mzuri lakini anachapa kazi na anawakilisha vizuri. Anawakilisha vizuri Kenya. Wewe wachana na huyo, arudi nyumbani hapa. Nitakutumia wale ambao. Haya, mheshimiwa rais, nimekusikia, asante sana. Mungu akubariki na akulinde ndugu yangu. Haya, asante sana, tunakushukuru sana. Mumshangilie mheshimiwa rais Kenyatta. Kenyatta oye! Uhuru Kenyatta oye!